Ufugaji wa bata. Ufugaji wa bata hauna tofauti sana na ufugaji wa kuku. Zile hatua ambazo unazichukua katika ufugaji wa kuku ndizo utazitumia katika ufugaji wa bata, na utawapokea vifaranga kama inavyotakiwa kuwapokea na kuwaandalia mazingira ya kukaa au brauda ya kutunza kwa vifaranga, ili kuwapatia joto la kutosha, kwa sababu umewatoa kwa mama yao. Kwa maana hiyo, hawa bata unaoona hapa wana siku moja. Tangia muda huu sasa wana masaa 24 tu, na nimeanzisha na starter, na hayo maji nimeyatibu yana neoxygen ili kuwapa vitamin na antibiotic kwa ajili ya kukausha vitovu vyao. Kwa kanuni hii ya utunzaji wa bata itakufanya uweze kuhifadhi bata wako vizuri, lakini pia waweze kuwa na afya mzuri na kuepusha vifo. Hawa bata wapo 21. Bata wa 21 wana uwezo mkubwa wa kukua vizuri bila kufa hata mmoja, kwa sababu umetumia mfumo mzuri. Sasa nasema ukuaji bora kwa chakula bora, na kanuni ya bata haitakiwi umwekee maji na chakula umo. Hilo ni kosa, halihitajiki kulifanya. Wafugaji wengi wanatumia hiyo hatua kwa sababu hawa ni bata. Hawa ni ndege kama walivyo ndege wengine. Pia hawa bata tunawachanja chanjo ya kideri, gumboro na mafua makali tunachanja, lakini tunahakikisha kwamba wanatibiwa magonjwa yote ya bakteria, coccidiosis, kuharisha damu. Haya magonjwa yanawapata sana bata. Hakikisha tunawatibu bata wako vizuri.